ati sina pesa, sina pesa, sababu atisaidi watoto. Na nimekwambia above 18 ni mtoto, mtu ameza, amesomeshwa, akamaliza. Niko na pesa, lakini sina pesa kuharibu na watoto. Pesa ya kuharibu na bibi yangu, na mabibi zangu. Waje nikuoneshe mshipi. Hiyo ndio ni pesa hii. Shina stable. Kunguru, ati sina pesa, sina pesa. Ati sina pesa. Unajua pesa ni nini wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Hapa unajua pesa ni nini? Shenzi wewe. Kama daga kwenye shili, kwanza pocket money ya mafuta. Uonesha baada pocket money ya mafuta wewe. Pesa pesa. Mtu ajipange, azikwa kaburi yake kivyake. Tuonane mbinguni. Nonsense. Unajua pesa wewe? Unajua pesa mama, unajua hii kwanza ni ya bafu, hii pocket money. Hii ni pocket money ya mafuta hii. Ile ni pasi ile ya nao. Shins. Tena kufundisha pesa wewe, bado ni mchokora wewe. You have a long way to go kwa maisha. Hii ni pocket money. Hii ni milioni mbili ya mafuta. Pale kuna milioni 30. Shenzi wewe, kunguru. Hizi ile ukikufa mbele yangu, Mungu akikuchukua mbele yangu, hizi zile takununulia sanduku. Nikupeleke Embu huko, shenzi. Na hii ni ya mafuta tu. Hii ni mafuta tu hii. Wewe ufunie ingine. Na kutolea ingine bado. Shenzi. Nuku wewe, wewe kasa pole pole unaanza kutukana watu asubuhi. Ana alikwambia hii Kenya sasa ni watu kutegemeana. Nonsense. Kutolee, ndio useme ni fake.